Naam, kwa majina mnajulikana kama Michael Msembi John. Mimi ni mkazi wa Mvita Majengo. Mimi ni kiongozi wa jamii. Mimi ni kiongozi wa vijana vile vile na mimi pia ni mzazi. Nimependa kwa katika mradi wa Meet ambapo ni mradi mzuri umesaidia before election and after election and during election. Ambapo tumeona tumeinvolve vijana wingi na pia youth leaders na pia viongozi wa kisiasa na viongozi wa dini vile vile. Huu ni mradi ambapo pia ni mradi mzuri ambapo pia umeweza kufaidisha ambapo ni it's a platform ambapo viongozi walikuwa wanaweza kutoa sera zao kwa wananchi na kwa vijana na pia vile vijana na viongozi wa kawaida walikuwa wanaweza ku question zile sera zao pale kwa pale ili waweze kujua ni kiongozi gani ambaye ni mwadilifu na mambo gani ambaye ni muhimu ambao wangehitaji kufanyika baada ya election hizi. So nadhani pia imechangia katika kuleta usalama na uwiano katika election kama tulivyoona sasa hivi. Ilikuwa ni platform ambapo watu wanaweza kushare na kuweza kuongea mambo mengi, je kudumisha amani tadumisha namna gani, na pia je baada hizi elections tutakubali namna gani aliyechaguliwa na tutafanya kazi nao za serikali ya county na viongozi wetu wa nyanjani kivipi ili tuweze kupata manufaa zaidi huko mbele. Naam, katika huu mradi nashukuru umenipatia platform ya kuweza kujuana na kuweza ku collaborate na pia kupartner na mashirika mengine ambayo ni nyanjani na pia vitu tumeweza kujuana na vijana tofauti tofauti ambao wanafanya kazi za kijamii na pia vile vile tumeweza kujuana na waheshimiwa mama aspirants tofauti tofauti walioingia kwenye uongozi na wale ambao pia wameshindwa. So tumeweza kujua jinsi gani tunaweza kusaidiana katika kudumisha amani na pia to champion for human rights. Kujuana na vijana kama wana wenzetu wao katika uongozi wa nyanja tofauti tofauti umeweza kutusaidia pia kuweza kuboresha nyanja tofauti tofauti za usalama na kumaendeleo ya kijamii vile vile kwa ujumla.